So what are you doing? I'm going. But you know where you're going. You're going to Mali, no Jani. Babe, no, me can't do this. Do what? Babe, me make me later in your decide, babe, but I me can't. Can't do what? I can't. But babe, no, she don't know if you corona. So babe, you talk to bedroom to come to jail. But you get you enough washa. Babe, me, but I me make me later enough. That's what I'm saying. I'm going to go somewhere. Atatama. No, babe, me na choka. Please, wacha kuenda. Please. Babe, me na choka hapana. Kwani umeshinda kuwa mani na hapa mani nini? Tutakulia. Ay, hapana. We talked about this. Hapana, babe, me naenda. Sasa unaenda wapi shule? Babe, I'm going. Ah, shule hata kani. Babe, let's stop, please. Hapana, babe. Please, me na choka. Please, let's stop, please. No, babe, I'm please. Na pana. Please, let's stop, babe. Clear. Let's talk. No, clear. The issue again. Babes, me, I've been patient enough, like in. I only get. Don't make what you. Yeah, I'm gonna the same excuse the whole time. What's up, babe? I Japan. Missy Julia, just go. Someone will find me. Babe, I'm beautiful. Someone will find me out there. Si and I'm gonna come. See, things change. People leave, people change, babes. I don't know. Please. No, baby. Tulia. Me nimechoka. Kama tulia, wewe nakujuanga. Unaovariate. Hapana. Unaovariate. Baby nakupenda sana lakini sahi hapana. Hapana. Sio unataka kufanya. Tuachane. Solution ni kwenda. Si ndio. Unaenda wapi? Sijui. Wewe pia mwanza kunikasirisha pia. Hapana. Tulia. Tulia. Actually, you don't get the same issue. Such funny ninja to any. Okay, what do we do? Najua to Naishi single room. So? You look at the bedroom, babe. Things didn't work out. Corona and you. You're sorry. Corona. Babe, when you get to Ninuna is a funny. Auna? Umekosa, yani. Everything, yani. Babe, umekosa. Chances zote umekosa. I'm going to go to the house. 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 I'm
How do you call wanaume nini? Ndio. Ni nini unafanya alinia by the way? Mimi wachana mimi. Don't usinikasirisha. Mimi nikikasirika na kuona mbaya. Aje utafanya? What will you do? Utafanya nini? Mambo mimi na bibi yangu wachana nayo. Tafadhali. Nini? Mbaya na wanaume kila siku kila siku. What do you mean wanaume? Wachana na wachana mimi. Wachana. Don't try. Don't try nini. Unaumia. Nimekuguza babe. Babe nimekuguza. Na ni nini mbaya basi? You just leave. Tuachane peke yetu. Ni issue zetu. You have nothing to do with us. Please. Wachana. Ni wanaume situ every time wanaume. Please. Na nikwambia babe cheki. Nilikwambia acha mambo. Tafadhali. Nilikwambia acha. We'll talk. Nisaenda tu. Si nimepata mlikuwa na I'll handle everything. Sawa. Asante. You know I got this. Si kila time unovariate, ini mara ya tano unataka kuenda? Si baby, it's because I'm tired. Tired of what? Sasa juu tunaishi single? Plus baby unanga job, sasa unu... Sio ati sina, job niko nayo. Mimi ndio ilikuwa promoted kwa senior teacher pale. Sasa shida ni gani? Basi, tuchange. Kila mtu amekatwa mshahara, so unataka aje? To change lifestyle. Baby, relax. I got this, babe. Tulia. Tulia, manzi. Sawa, basi. So, natakaje? I told you, if you don't believe in me, believe in what I do, basi. Mi ni msoma deal here and there, bana. So, mbona unalita hizi ma feelings hapa? Mara unalia, unabeba bags, juu nini, unenda wapi? Ki, babe. Nani huyu anakuchanganya, basi? Hakuna. Kila time anakutrigger tu unataka kubeba vitu unaenda. Hakuna babe. Acha hizo. Sio unajua mimi nakupenda. Basi acha. Acha hizo tabia basi. Unataka kwenda unaenda wapi? Bag ndio unarusha sijui nini. Sawa babe. Bestie wako ni bestie ndio alikwenda kupeleka. Mimi niko na mambo ya mabestie waacha. Babe acha sasa. Mambo ya mabestie waacha please. Please. Sawa nimesikia. Mimi hapana. We cannot be talking about the same issue over and over again. Sawa acha basi. Mambo ya mabestie mistake. Okay babe siendi sawa. So ulikuwa unanipima tu. Ulikuwa unataka kuona nafanya? Hiyo mchezo hiyo ndio jokes mimi sipendi. Sawa pole. Usikwange serious hiyo sana. Pole. But I'm trying. I'm trying. Sawa. I'm trying. Sawa basi. Nilikuwa na deal leo. Nilikuwa na deal nyingine moto sana ina kama. Ile ikiingia na hivi tunaomoka. Tunatoka tu hapa. Vile vile mimi bwana. Sawa. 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 Ndio ulikuwa unafanya? Hata kuni maji. Sawa. Niko na kadeal. Nimekwambia kakivana hivi. Mbaya sana kwa ndani. Sawa. Relax. Unataka kula nini? Cook. Siyo hapa. Surely babe. Sina do. Unataka? Basi nitapika tu hapa ni sawa. Ugali sukuma mayai. Nipenda mayai mbaya sana. Sawa. Hiyo ikiweza. Fresh. Niko na soya mpesa. Aji tatosha. Si unga hiko? Si mbora tunaishi. Si corona si tumesava hii. Wacha kulia. Unalia. Wajua ukilianga mimi naumianga. Kipole. Sawa. I love you too. Kuna deal moja noma leo na mobizo. Sawa babe. Wacha nimeke mobizo tujue kutendaje. Yeye kiingia na hivi. Kwanza ni sitaki kuambia. That's point. Sitaki ni kuambia. Tapa surprise. Surprise nyingine noma. Sawa. Acha hizo babe. Sawa. Acha hizo. So, acha nivae tutoke. Sawa. Nitoke. Si tutoke. Sitakangi utoke. Watu unajua. Sitakangi utoke. Sawa basi. Sawa. Okay. Wewe. Sawa basi. Sawa. Acha nitoke nda kushtua. Sawa. Kakivana nda kushtua. Sawa.
Fiti? Mwisho hapa. Naona unaendelea tu. Pole pole, utakunywa nini? Nipe Fanta baridi. Mtu yangu, niambie pia pombe uliwacha. Nikie Fanta baridi. Pombe mimi niliwacha kabisa. Hiyo ni shida hiyo. Hiyo ni shida inanukia hapo hiyo. Tuliachana bana. Jamaa bana umeendelea. Kweli kweli. This is life, man. This is life. Mimi life imenituanga. Hey, hey. Nairobi. Nairobi imenionyesha mambo. Lakini boys wangu, wewe unaongeleaje life kuchapa na nakumbuka vizuri mimi mwenyewe nikakutafutia kazi, nikakupa mkononi mwako. Ah. Mwenyewe ukayari. Sio nilipia kazi gani kwa shule. Wewe mwenyewe ulikata kazi. Mbizo nilikataje kazi shule. Wewe ni rafiki yangu nimekula jana. Maharagwe tumekula na wewe. Nakumbuka. Githeri tumerarua na wewe. Na ndio maana nimekubali kutana na wewe leo. Asante. Nimekujua kutoka high school. Yaani unajua ulikuwa mbele yangu ile pale lakini uliniokolea sana hiyo high school. Unajua. You are a true friend leo, eh? Yeah. But sielewi ni kwa nini mazee life imekupiga chenga hivi bro. Miss Prai mazee dogo wangu mazee pale life inamtatiza mazee. Mazee. Mbona jua nianze? Bana pale job imekuwa chini. Mbatiza kimeumana. Nilikwambia niko na mama kwa nyumba. Oh, bado uko tu na ule demi yako ule. Mulioana kwani? Sasa utafanya. Wewe unanichekelea manini? Mimi unajua hii life sio wagi madem. Chakuni chekelea. Unajua nianze? Sime kwa ni ngumu pale. Shida bana. Bana yani shida imenifanya nimetoka 2 bedroom nimeingia bana single. Na hiyo ndo life stack bro. Unajua? Na nilifikiri ya... nilifikiri ulikuwa mjanja kutoka toke high school kumbe ulienda ku flop bro. Hata unajua nilikuwa natesa hii Nairobi. Ndio ndo hiyo ndo nashindwa wewe bro mazee. Umse kwanza wewe ndo umenionyesha macho zote mazee. Yes. Uongo. Bas. Alafu imekuaje? Si ati nimesota. What happened? Nimeteleza bro. Nimeteleza. Mimi nikafikiri ati ni step umemeka ati huyo mama umeamua kuset ulio ni step. How do you just shida. Accept to go shida, back bro? Mazee. Ni shida. Sasa mimi naomba nikutafute. Mama bana amenitishia. Kila sana anitishia. Mimi naenda, naenda. Ana hadi anapaka vitu bana. Jamaa anapaka pale. Yani amezungushwa akili na marafiki. Wale kila siku unapaka. Yani ni vitisho tu. Napata. Hiyo life hadi mimi nimepitia. Bro, si unaona mali niko sahi. Bro, na look, look, look at me. Naona bwana. Umeona hiyo gari kubwa hapo nje umeona nini? Hii gari ni yako? Hiyo gari ni yangu bro. Sawa. Ndio inaingia mazee. Cheda. Bro. Mimi dazo nakaa nimekaa unisaidie nisaidie tu. Anything mimi nataka tu. Anyway, bibi ananiacha bana juu sina pesa. Sikiza, sikiza nikwambie bro. Mimi sema kweli business na si yangu. It's not my business, eh? But kama hiyo business inanunulia gari kama hiyo mwenye business akoaje? What kind of a business hiyo? Ndio inakaa maji, unaona? Eh. Wewe nichanue, nichanue mimi nataka tu do manzi. Nataka pesa. So to do hivyo, eh? Ni biashara gani? Wewe kama bado ni mjanja kama vile ulikuwa. Unajua ni mtu humble. Wewe ni mtu humble. Down na pia down to earth. Unaweza kuwa aggressive ukitaka, si ndio? Sana. Yo bro, sasa kama mimi kuingiza kwa hii job, mimi sitaki utani. Poa. Mimi sitaki utani. Sina nga mchezo. Sitaki utani kwa biz. Sina nga mchezo. Na mimi sitaki kuharibu
urafiki wangu na boss sababu yako. Siwezi. Mimi najua mimi kazi yangu ni clean pale. Na usitake jua utalipia vipi pia ukifanya makosa. Bro, mimi damages sipendi. Unajua ndakatwa mshahara. Mimi ukiniingiza kazi pale na kuja na ID yangu. ID hata itajiki pale bro. Kweli kazi gani hiyo? Hata ufai kujikana unafanya hiyo kazi. Wetu niambie, you are down to it and you are going to do exactly what I'm telling you. Kuna pesa hapo? Hey bro, come on. Gari yangu, niende kuonyesha gari yangu tena ama hujaamini? Najua nimeingia hapo nikaona, huyu mtu nani anasumbua watu hapa ndani? Kumbe ni wewe. Basi, ndio hiyo. Ndio hapo mahali kazi imenifikisha sasa. Niko kutoka Mombasa. Nairobi unatesa tu. Ndio hiyo sasa. Siku hizi hata Mombasa nishachoka nayo mimi satari sasa hivi. Mabichi ile nini nini? Nikinini mwenyewe job nikifunga. Mambo shwari pale. Ngoma. Wewe kwanza ulikuwa 100k. Nini li happen bro? Ulikuwa pum pum. What happened my man? Nairobi iliniita. Ikanituanga. Sijui ni kutojipanga. Wewe nataka so tufanye. Nisaidie. Wewe tumalize hii drink. Then tuende tuone mkubwa huko. See the way forward. Sawa. Achana na hiyo. Yeah.